msingi Mungu aliupenda ulimwengu hata kumtoa Yesu afe wakati ulipofika msalaba kukabili mateso ya ajabu Bwana akayaona yako mbele yake akaona ni vema amweleze baba yake kusa nini Gethsemane akaona panafaa akaona ni vema amweleze baba yake kusa nini Gethsemane akaona panafaa Gethsemane nipo alipo omba Bwana kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Gethsemane ushindi ukapatikana, ukapatikana. Nawe omba ushindi utapatikana, japo aliteseka sana. Shukua matone ya damu Gethsemane ushindi ukapatikana, ukapatikana. Nawe omba ushindi utapatikana. Gethsemane nipo alipo omba Bwana kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Ushindi ukapatikana, ukapatikana. Nawe omba ushindi utapatikana, japo aliteseka sana. Gethsemane ategesha kuwa matone ya damu. Gethsemane ushindi ukapatikana, ukapatikana. Shida zako wakati gani umeenda kumuomba Mungu wako? Maana Bwana Yesu aliomba usiku wa manane. Ongea na Bwana kwa wakati unaofaa, mweleze shida zako mahali penye utulivu. Ongea na Bwana kwa wakati unaofaa, mweleze shida zako mahali penye utulivu. Gethsemane nipo alipo omba Bwana kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Gethsemane ushindi ukapatikana, ukapatikana. Nawe omba ushindi utapatikana, japo aliteseka sana. Gethsemane ategesha kuwa matone ya damu. Gethsemane ushindi ukapatikana, ukapatikana. Utapatikana. Gethsemane nipo alipo omba Bwana kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Gethsemane ushindi ukapatikana, ukapatikana. Nawe
kupatikana. Nawe omba ushindi utapatikana. Gethsemane ndipo alipo, omba Bwana kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Gethsemane ushindi ukapatikana. Japo aliteseka sana, Gethsemane, hata jasho kuwa matone ya damu. Gethsemane, ushindi ukapatikana. Ukapatikana. Nawe omba, ushindi utapatikana.